FC Leopard cannot be left behind. Ati wengine waende na federation na FC Leopard ibaki nyuma ikicheza mambo ya KPL ambayo ni kampuni ya mtu alitengeneza huko. Sisi ndio wenye hiyo mpira. Yeah. Klabu ya FC Leopard ni ya community. It's not a limited entity, it's a community club. Na watu wenye wamekaa hapo wote ni wenye hiyo klabu. Hatuwezi kukubali na tutakubali klabu kuchukuliwa na watu wachache ni kama it's their personal property. We cannot allow that.